chukua namba tuma 100. Kama unaenda kunyonga chukua namba tuma 100. Chukua namba tuma 100. That 1K, 1K ni ya watu wa majuu. Watu wa Kenya ni 200. Watu wa diaspora ni $10. Virtual prostitution has been rampant in the recent years. Chukua namba tuma 100. Kama unaenda kunyonga chukua namba tuma 100. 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 With the advancements in technology, its popularity has risen through the means of social media. This includes Facebook, Instagram, TikTok, and even WhatsApp. In this episode, we focus more on TikTok and its domain. Namba ya kunyonga iko kwa bio. Namba ya kunyonga iko kwa bio. Namba ya kunyonga iko kwa bio. Mwende mni text WhatsApp. Leo tunanyonga uchi. Leo tunanyonga bila nguo. Leo tunanyonga bila nguo. Leo tunanyonga bila nguo. TikTok, an app that has over 1 billion users, has generated content creation. In Kenya, TikTok has been turned into a marketing platform for advertising prostitution services. These services are offered from as 10 p.m. to the wee hours of the night. Ningeanga live mode. Kama unataka kunyonga it's usiku ama early in the morning. Yes. This is how it works. I'll work with two different ladies. They both go live on their TikTok account where they engage with their TikTok fans, with their numbers being pinned on either the live session or their bio. One who needs their services will easily access their numbers, and it is through this number that the potential clients will have to send the money to their M-Pesa account. Namba ya kunyonga iko kwa bio. Namba ya kunyonga iko kwa bio. Namba ya kunyonga iko kwa bio. Mwende mni text WhatsApp. Payment ni before. Yes, payment ni before, not after. Wapi namba? Namba ndio hii hapa. Namba ndio hii hapa. Namba ndio hizi hapa. Chukua namba tuma 100. Kama unaenda kunyonga chukua namba tuma 100. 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 Na nimesema mkituma tafadhali mtume kwa poti la biashara, msitume direct. Mwenye ametuma direct tafadhali next time msitume direct. Tumieni poti la biashara. Ati poti la biashara, yes, poti la biashara linapatikana pale kwa lipa na M-Pesa. Unaenda pale kwa M-Pesa, unaenda kwa lipa na M-Pesa, utapata pay bill, buy goods, poti la biashara. Yes. Afterwards, they'll have to screenshot the message and forward it to the same number through the means of WhatsApp. Nimetuma do manze. Let me check. Why? Message ni mingi yaki. Take your screenshot. Ndo nikiingia WhatsApp yaki mini sisahau ni nani. Take your screenshot. Usikoli yo number. Usikoli number. Chukua number tuma 100. Ukisha tuma 100 screenshot, message M-Pesa nitumia kwa WhatsApp. With a 1 hour of duration of advertising. Chukua namba guys, our time is almost up. 5 minutes, 5 minutes, kama ujapata namba 5. They shift from their TikTok account to their WhatsApp number to confirm the clients who have done the payment. After the confirmation, they go ahead to serve the people who have sent the screenshots to their WhatsApp through the means that they decide to. They can give their clients a WhatsApp video call or send a link to them to access a Zoom video session. Platform za kunyonga pana ni WhatsApp peke yake. Inakuanga video call. Tunaenda kunyonga Instagram. Namba ya kunyonga iko kwa bio, mwende mni text WhatsApp. Namba ya kunyonga iko kwa bio. Huko ndo tunaenda kuonyesha kinembe. Leo tunanyonga uchi.
Leo tunanyonga bila nguo. Leo tunanyonga bila nguo. Leo tunanyonga bila nguo. Mwenye ananyonga mnaonana ama? Yes, tunaona sisi ni video call. It's a video call. You are seeing me and I'm seeing you. Yes, nasibangi panti niko kwa nyumba. I remove my clothes zote. Na baki na nini? Na baki na kadildo. I have a vibrator. Siniambia niwaonyeshe. Last time mtu aliniambia nimuonyeshe, nikamuonyesha, nikabaniwa live for 1 month. So msiniambia niwaonyeshe. Nikabaniwa live for 1 month. Yeah, so, and then sasa hapo sasa ndo tunaanza kazi. Time ni unlimited. Time is unlimited. So, wewe kukaa mkwako ndio hapo sasa nitakustopishia. Yes, that's it. What if uko na client 20, utawanyongesha saa ngapi? Na wanyongesha nga wote, imagine. Because actually, kuna watu wanaendanga seconds. Mostly. Actually, watu wenye wanaendanga like 10 minutes to 15 minutes ni few. Like, let's say kwa watu 10, utapata watu watatu ndio wanaenda long. Like, awapitishi 15 minutes, but the rest ni dakika 5, dakika 7, dakika 8. Actually, hata kuna msia likam na, I think it was 3 seconds, actually. Assuming that earlier on, both of these ladies had about 200 viewers, but only 50 of them were active. That's a good number. Let's say that Jane has indicated a minimum of 100 shillings and all her 50 clients have made the payment. That is about 5,000 shillings within a single session. Una make pesa ngapi per night wo ye? At 1K, 1K ni watu wa maju. Watu wa Kenya ni 200. Watu wa diaspora ni 10 dollars. In a good favorable night session, these ladies can make up to 10,000 shillings depending on the number of the active viewers. The cycle goes on and on, whereby they can go to another live session in their TikTok account if they choose to. Interesting enough, the ladies can earn through another means enabled by TikTok, and that is the gifting side, where they'll become gifted by their followers. This gifting usually comes in form of tokens, which will gradually enter into their account. That means more money on their purse. What hata mara mbili? By the way, kuna watu wamekuwa like daily clients. Yes, kuna watu wanakujanga daily, like daily hawaezi kosa. Daily hawaezi kosa. Yes. Say sasa kuficha anything. Sabu nikiingia hapa live na kutananga na matusi mingi sana. I'm wondering mbona unanitusi, hujanijua? Kuna watu wanakujanga kusema ati uliona hiyo ni kazi. This is not job. Isi job. I do it for fun. Isn't it masalu nafo ulize ujue mbona nafanyanga hivi? Kwenye wajai nini kunyongesha peke yake? Oh, it's only kunyonga. Mi kuna mtu ananikula. Uwezi dinyo hapana. Kudinyo na dinyango na mtu mmoja. Sifanyi hookup na nyonga, nitanyongesha, kunyongesha is very healthy. Hainipe magonjwa yote, sipatani na mtu yote, ni mimi kwa nyumba yangu na mia zenu, Instagram, tunanyonga na end live na rudi Instagram. I do it for fun. Like, I normally feel good by then ikinyongesha, na feelingi utamu, na feelingi vizuri, kifeeling uweze lezea mtu na feel aji, mama yangu. Eish! Wewe, msicheze na utamu. Haya, ewe, hiyo kitu lazima tuchokonoe. Chukua namba tu mamia guys, nataka tu hiyo mia. Mia si kidogo kwa sababu uwezi jitisha pesa mob na kuna hasola wachini pia anataka kunyonga. Atingia hookup madam collect pesa ya. Maana, siwezi kuingia hookup kwa sababu hiyo ni kukulana, bado nimerisk maisha yangu. Before I do anything, I think of my kids. So mwenye ameniambia ingia hookup ni pesa ya maana, sijakataa. Hookup ni kulala na watu obviously.
Na mimi siwezi taka hiyo. Hiyo ndenda kupata magonjwa huko nikufe niacha watoto mapema. Siwezi nyongesha watu nikiwa save kwa nyumba yangu na nipate pesa niendelee kusomesha watoto. Kuliko niende nifanye hizi kuhook up na watu wananipea pesa nyingi alafu ndazifanya for one year nimekufa nimewaacha hapo wakiteseka kama watoto yatima. Fanya kama Beki, sijui alifanya aje. Munifundisha na mimi nifanye. Juu hata mimi nataka kuwa kama huyo Beki. Au watu kama kina Beki ndo wananifanya na kuwa strong kwa hii TikTok. Eh? Nikiangalia the way huyo msichana alibuliwa and she still here bado. Najiangalia nasema mimi am nothing. Nimeanza tu. Ndio nimeanza. Chukua namba guys, kama hujapata na namba, chukua namba tu mamia. Kunyonga mimi nitanyongesha watu. Munipeleke wapi? Nitanyongesha watu. Yes, your boyfriend huwa asikii jealous. No, asikiangi jealous cause it's something yenye sikuliwi na mtu. So atafeel aje jealous na kitu ya simu. Ingekuwa actually ni mtu wa kukuliwa, tungekuwa actually tumeshaachana. Angekuwa ameniacha. Yes. Are you married? I'm not. If I'm married, siwezi kuwa nanyongesha. Si ningekuwa mwenye amenioa analea watoto. yote na wanyongesha. Uogopi kuanikwa. Imagine ishaanikwa already. Mimi nawaambia by the way, kama unataka kunyonga na uteka ask recorder. Tell me, nikae to style to supusupu by the way. Hakuna hadi uchukue video na kashagala bagala. Hata kuna mtu atenda aigwe kitu kidogo aseme apana hii na bo. So, niambi una take screen recorder. Yes, nikai to style to supusupu hivi. Gali wewe, msifanye nianike utamu wote hapa. Kunyonga mimi nitanyongesha watu. Munipeleke wapi, nitanyongesha watu.